Ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiwameza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa Premier Soccer League kwa msimu 2023-24, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu tofauti tofauti vikizidi sana kupambana, na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, ikiwa ni raundi ya pili katika ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini tangu ilipoweza kufanikiwa kuanza rasmi. Na hivyo basi hadi hivi sasa kila timu ikiwa ina jukumu kubwa sana la kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Na mchezo huo kutokea kwenye uwanja wa Orlando Stadium Johannesburg GA nchini Afrika Kusini, kati ya Orlando Pirates zidi ya Royal AM, ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukua tunashuhudia. Basi mjua hapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mechi leo? Ni Orlando Pirates watafanikiwa kupata ushindi mara baada kuweza kushuhudia mchezo wa awali waliweza kupoteza leo hii? Je, nini hasa kitatokea? Ni Orlando Pirates watafanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna na alama tatu muhimu sana? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Lakini pia kwa upande wa klabu hiyo ya Royal AM, nao ni hivyo hivyo. Je, watafanikiwa kupata ushindi ama watapoteza tena mara baada ya kuweza kushuhudia mchezo awali nao ni kupoteza? Na hivyo basi hadi hivi sasa hawana cha kupoteza zaidi ya kuweza kupambana ili kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Na tukitazama kwa nafasi walizo timu zote mbili, tunaona kabisa kila timu bado ina nafasi kubwa sana kuweza kupambana na kuweza kufanikiwa kupata kinacho stahiri. Na hivyo basi tukitazama Royal kwa upande wa klabu hiyo ya Orlando Pirates, Orlando Pirates wapo kwenye nafasi ya 14 cheza mechi moja akipoteza hawana hata alama moja, na kama atashinda atakuwa na alama takriban tatu za kikamilifu. Lakini kwa upande wa Royal AM wapo kwenye nafasi ya 11 akicheza mechi moja na hiyo moja wakipoteza na mechi hiyo moja wakisare na huko akifanikiwa kuvuna alama moja. Na hivi basi kama atashinda leo hiyo atakuwa na alama takriban 4 za kikamilifu zaidi. Na hiyo ni mechi ya ligi kuu soka pale nchini Afrika Kusini au South Africa Premier Soccer League kwa msimu 2023-24. Na endelea kwa nasi kubariki mkiu mkusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.